kwa muda gani umejitenganisha na Mungu? And to believe is in heart. Na kuamini iko ndani ya moyo. Akamwambia Nathaneli. He told Nathaneli. Kabla Philip haja kuona. Before Philip saw you, I had seen you. I saw you. Ukisoma Yohana 2, kabla Philip haja kuona nilikuona. Before Philip saw you. Akasema yes naamini. Said yes I believe. Hajui kama Yesu alikuwa lakini moyo wake ulimbaliana na Yesu. But his heart. Kuamini ni kukubaliana. To believe is to agree. Lazima tukubaliane. We must agree. Na lazima ukubaliane na Mungu. We you must agree with God. Kuomba na kuamini na kuja kukubaliana naenda kanisani. Kuomba na Mungu atafungua. We must agree that I'm going to. Umezungusa kuamini hapo ndani na imani. There is believing and faith. Ukisema naenda kuomba na najua Mungu atafungua mlango. Hapo ndani umeamini. Yeah, na hapo ndani una imani. And you also have faith. Imani imezungumza ndani yako. Faith has spoken. Na kuamini kumezungumza ndani yako. But it's not you coming. It's a two people, three people coming. Ni watu watatu. Faith, believing and you. Imani kuamini na wewe. And God will answer. Na Mungu atakujibu. Na imani ni kuamini kwa Mungu. Imani, faith is believing in the heart. Say yes, I believe. Je, waamini nilikuona katika moloni? Do you believe I see? Ukiketi kwa ule mti kusema yes. You sat under that tree. Say yes, I believe. Utafanywa makubwa. Promotion card. God promoting him with another glory. Mungu akasema. When you believe, you must go another glory. Napoamini you must go another standard. You must God open a new chapter for you. Mungu atafungua kwa give you testimony. Why God tell him? If you believe, you will see. We'll see big things. This means we'll go with a big miracle. Why you are staying with one miracle? Because you are not believing your God. Just believe today. Believe today. Start believing it. Because if I'm not believing him, I'm separated with him. I'm separated with him. Why do you know miracle now? You are separating with him. And faith. It's time to be life now. Itakuwa uzima sasa. Anaanza kuwa hai sasa. Anaanza kuwa hai sasa. Anaanza kukua. It starts to grow. You can have heart of coming to something. Unaweza kuwa na moyo wa kuja kutumikia. And if you are not hearing the word. Kama usikii neno. Jesus about the word of God. Jesus cannot grow. Yes, if you are not singing. Kama uimbi. You are not being active in your spirit. Wewe huko changamfu kiroho. That is a drink. Hiyo ni kinywaji. Unampatia kinywaji. Which you give to God. And the prayer. And your offering. Is perfume. Ni manukato. Impresa.
Elewa Mungu, mfahamu Mungu. Hallelujah church. Kwa hapa kanisa. Hallelujah church. Kwa hapa kanisa. Hallelujah. Uko hapa. Kiruki ni nafuta simu. Unampa Mungu wako manukato ya mpendezayo. Pasimu. Manukato. It's prayer. Maombi, maombi. Prayer, we pray from deep of your heart. Unaomba kutoka kilindi cha moyo wako. With that truth. Ukiwa unaomba kiukweli. That is a pasimu. Ile ndio pasimu manukato unampa Mungu wako. Atenti ofari. Na alafu sadaka na sinzetu. That is my message, then we continue soon. Uwe ni ujumbe ambao utaendelea nao. I think you understand how you're coming. Nafikiri unaelewa. I'm coming. Ninakuja sasa. Ninakuja. And the Bible says. Biblia inasema. Lakini mwenye kila siku madamonyane kila siku. Msifanye mikumu na udanganyifu wa damu. Mwanyani. Usione mtu anakosea hata kama ana wewe sina miongo vile kila mafundisho. Tell somebody that the topic is not. Hata kama ana maana kuna watu wengine hapa hawataki kuona. Biblia inasema kuona basi wewe ni mtoto wa shetani. The Bible says we should one one another. Na sisi kwa na upendo babaki ni ibilisi. If you don't have love your father is the devil. Bora nikuone kuliko mimi nikushangae. I have to warn you instead of gossiping you. Mimi usinione niombe. Just pray for the prophetess. She'll be judged by the Holy Spirit. You pray, I'm here, Mungu. Sitaki hivi na bibi naomba hivi na hivi. Mungu atasikia atanitujia, atanibadilisha. I'm going to change that. Lakini nyinyi mwonya. But as we should go one another. Mama yake atakufunza. Tell her sister this is what right. How you talk before people in Mungu. Yes. How this morning we will not get the prophetess is preaching and the prophet is preaching. We are in charge of the ministry. You must. When you have done a siyaku, tell the people. Yeah, tell the people. You will go or you will go to the. I have done a siyaku. Kill the people. I say, when you marry, when you come here, you will buy. Just take them. You will want your own. The man who believes in God wants others. Nada to spend. We should not sin comes to deceive a human being. Dhambi yoyote ya mdomo yalikuja kukufanya kuwa mdanganyifu. Dhambi yoyote ni si mdanganyifu. Dhambi mtu mawazo yako yanaweza kudanganya au ya mtu naweza kudanganya. Sin can deceive you. Lakini nasema tushikamane. Tushikamane na udhabiti wa Kristo. Tuwe washirika wa Kristo. That we should hold in the confidence of Christ. Tushikamane na udhabiti wa Kristo. Sisi ni washirika wa mbinguni na washirika wa Zion. Lazima ukue registered mbinguni na ukue registered Zion. Ukue registered mbinguni na ukue registered Zion. Utakuwa mshirika wa Yesu mpaka kuja kwa Yesu utaonekana mbele ya Yesu. You will be a member of Jesus until he comes. Are you a church? I think that I cannot talk that much. Sitaongea sana kuhusu hiyo. Kwa hivyo tuwe dhabiti. Tukamilike. Tushikamane na kutibitishwa na mbingu. Baba sisi ni washirika wa Kristo na tutashikamana naye. Ukiamua ushikamane na mtu, ushikamane na mtu ni kwamba kwa raha, kwa shida anashikamana naye. Na mfano ushikamane na kushikamana na Kristo hata majaribu yamekuja, hata kwa mashida, hata huko mashida ushikamane naye. You must unite with Christ. Na kuomba Mungu nijaze moyo wa kushikamana na wewe. So that heaven can recognize me. Hallelujah.
How many blessings? Ngapi wanataka? Nataka tuende waraka wa Yohana. Let us go to the one to finish there. Epistle of John, the letters of John. First John, chapter 3. Mstari ule wa 16. First John 3:16. Waraka wa Yohana sura ya kwanza ama ni sura ya tatu mstari wa 16, neno la Mungu nasema hivi: This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers. 17. If anyone has material possessions and sees a brother is in need but has no pity on him, how can the love of God be in him? 18. Dear children, let us not love with words or tongue, but with actions and in truth. 19. This then is how we know that we belong to the truth, and how we set our hearts to rest in his presence. Verse 20. Whenever our heart condemns us, from God is greater than our heart, and he knows everything. Amen. And I want to read one verse.